Baada ya kapo hii kutrend kwenye mitandao ya kijamii na wengi kuwafahamu zaidi baada ya interviews mbalimbali kuzifanya, lakini pia baada ya sisi Showbiz kuposti habari yao hapo chini. Kama ukutazama shuka hapo chini, tumeshakuwekea video yao tukikuelezea namna ambavyo walivyokutana, lakini pia miaka ya hadithi ya mke na mume huyo na jinsi ambavyo wazazi wao waliweza kureact mara ya kwanza walipoona wana trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wengi wameongea kwa upande wao, lakini moja kitu ambacho kimekuja kuwashtua watu wengi ni mara baada ya Mange Kimambi pia kuingilia kati sakata hili la kapo hii na trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kapo hii inafahamika kama One Soul. Nadhani ukitaka details zao kwa undani kabisa nimesha kuwekea hapo chini. Shuka chini kidogo utakutana na video yao nikiwa nawaelezea namna ambavyo walivyokutana, miaka yao, wana watoto wangapi. Ukishuka hapo chini utawafahamu zaidi. Sasa Mange Kimambi mara baada ya video hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, naye akawapost kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao kiukweli kwenye kusoma inabidi ukae chini utulie usome ujumbe huo na ili uweze kuuelewa. Lakini siku ya jana tena akawaposti tena na kuonyesha kiasi gani watu waliweza kufuatilia posti hiyo. Imeonyesha kwa kiasi kikubwa sana watu wameweza kufuatilia posti hiyo, lakini pia wameweza kusoma ule ujumbe alioposti kuhusiana na kapo hii ya hawa watu wawili. Umri sitaki nikudanganye sana au nikupepese sana kuhusiana na umri wao. Umri, mwanaume ana miaka 30 lakini mwanamke ana miaka 23. Mwaka huu anasema anatimiza miaka 24. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu hapa. Naomba tusome wote, lakini pia mimi nitakusomea kwa sababu kuna wale ndugu zangu wenyewe ni wavivu sana kusoma. Mange Kimambi ameandika hivi: nimeona wanaume wengi wameipenda hii video wakiwa wanasema hii ndio jinsi ya mwanamke kuongea na mume wake kwa kudeka kwa upole na unyenyekevu. Kaka zangu, hivi mmesikiliza vizuri hii video? Hivi mmemsikia kwamba huyo mtoto sijui msichana mpaka viatu ananunuliwa na mumewe? Huyu binti mume wake hata kama sio tajiri au hana pesa kivile, anamhudumia kila kitu kiasi kwamba binti hajui hata kwenda kujinunulia viatu. Kwa hii video kila kitu anasema, kumradhi hapa anasema kwa hii video tu unaona mume ni kama provider wa 100%. Yani mume ndiye mtoaji 100% wa familia hii kwa familia yake. Yani hata kama hana hela nyingi, ila kidume anayejua kudumia mke. Sasa ni hivi, hakuna mwanamke duniani ambaye anahudumiwa hivi na mume wake na asiwe na kauli nzuri ya upole so sweet kama ya huyu binti. Yani hata mwanamke awe mnunda vipi, akipata mwanaume wa kumnunulia mpaka sendo za kupeleka vidole mbele kama chichanua na kuwa mpole mwenyewe, sauti inalegea kwa mume wake hivi. Tatizo lenu wanaume wengi siku hizi hamtaki kuhudumia wake zenu. Mnataka sisi ndo tuhudumie au mnataka 50-50 mpaka kodi tugawane. Sasa kama unataka 50 kwa 50 kwenye huduma, ujue kuwa mpaka kwenye kauli tutawapa 50 kwa 50. Unavyoniongelesha ndo ninavyokuongelesha. Nikiwa na kuhudumia ndo kabisa, hata ukipumua kwa nguvu na kugombeza. Tena ukitaka nikutukanie mpaka mama yako niulize kwa nini nimechelewa kurudi nyumbani. Hapa kimaanisha kuwa kwa namna ambavyo Mange Kimambi anaelezea hapa ni kwamba huyu mwanamke mpaka anamsikiliza vile mume wake, ni kwamba mume wake anamprovidea kila kitu. Yani kila kitu mume wake ndiye ambaye anadili kumnunulia sendro sijui kila kitu, na ndio maana mrembo huyu ambaye unamtazama hapa kwenye video anakuwa na kauli nzuri kama anadeka. Lakini pia Mange Kimambi anasema kama ukitaka mwanamke wako kusikiliza, basi mprovidee kila kitu, mpe kila kitu. Lakini kama mnataka 50 kwa 50, yani mwanamke atoe 50 na yeye mwanaume atoe 50, basi hapo lazima hakutakuwa na kauli nzuri. Kila mtu atataka kuonekana yeye ndo mwamba. Ndicho ambacho Mange Kimambi amekizungumza hapa. Mange Kimambi akasema, akafika mbali zaidi akasema, hata ukitaka nikutukanie mama yako, yani imefika sasa mpaka Mange anasema nitakutukania hata mama yako pale ambapo utaniuliza umetoka wapi. Unajua zile. Sasa Mange Kimambi kaendelea kwa kuandika,
hunihudumii kwa chochote, then unaniuliza nilikuwa wapi? Nyao nini wewe? Nilikuwa natafuta hela kwa wanaume wenzio ili tule humu ndani na kodi nilipe. Zamani mama zetu walikuwa na kauli za upole kama hizi kwa sababu baba zetu walikuwa very submissive. You know why? Zamani kwanza wanaume walikuwa hawaoi wanawake wenye ajira, au kama ana ajira anamwachisha na kumhudumia 100%. Mama zetu walikuwa hawajui kuhangaika na kutafuta pesa, baba zetu walikuwa wanawahudumia, ndio maana na mama zetu walikuwa na adabu kwa baba zetu. Sasa siku hizi wanaume wanataka kuoa wenye hela zao au wenye ajira zao ili asihudumie, alafu wanataka kulegezewa sauti. Hivi pumbavu nini wewe? Siku hizi wanawake tunapambana juani kutafuta hela kama madume. Hiyo muli ya kumrembulia na kumnyenyekea mwanaume tunatoa wapi? Kumdekea, kumnyenyekea, kumheshimu mwanaume ambaye hakudumii ni ngumu mno, yani almost impossible. So kidhani kama video hii Mange Kimambi ameizungumza kwa namna yake yeye na ametoa maneno mazito, matusi na nini. Mange Kimambi kwa namna ambavyo mimi nimemuelewa, utaniambia wewe hapo chini kwa namna ambavyo pia umemuelewa Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema huyu mwanamke ambaye unamtazama kwenye video anamdekea mume wake kwa sababu mume wake anamprovidea kila kitu, yani anampa kila kitu mpaka kuenda sokoni kumnunulia sendro na nini. Lakini sasa kwa wanaume wengine ambao mnatamani wanawake wenu wawadekeze ama waongee sauti ya chini kama hivi, alafu hamprovide kitu chochote, inakuwa ngumu. Mwanamke ambaye anajitafutia hela zake anakuwa na misimamo yake, yani ukimzingua na kutukana, ukimzingua zaidi anakutukania mpaka mama yako. Hivyo Mange Kimambi anasema kuwa ukitaka mke wako akuheshimu kama ambavyo huyu anakuheshimu, basi hakikisha unamprovidea kila kitu, yani kila kitu wewe ndiye ambaye unamnunulia. Lakini pia ametolea mfano wanawake wa zamani, kina mama wa zamani. Wanaume zamani walikuwa wanaoa mwanamke ambaye hana kazi, na hata kama ana kazi anamwachisha ili akae naye nyumbani, yeye ndo amhudumie kila kitu. Na ndio maana familia za zamani wanaume ama wanawake walikuwa wanawaheshimu sana waume zao, kwa sababu waume zao ndio ambao walikuwa providers. Walikuwa wanatoka wanatafuta, mwanamke ananunuliwa kuanzia nguo ya ndani, sendro, sijui chakula na mwanaume wake. Yani mwanamke kazi yake ni kuangalia familia yake, watoto wamekula, watoto wamevaa, watoto wameenda shule, mume wangu akirudi avae nini, mume wangu akirudi ale nini, mume wangu akirudi maji yake kuoga yako huko. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti. Wanaume tunataka 50 kwa 50. Mwanamke akienda kazini arudi nyumbani alete 5000, na mimi nikienda kazini kurudi nyumbani alete 5000, kitu ambacho kinafanya wanawake wengi wanashindwa kuheshimu waume zao. Na kama hivi Mange Kimambi anakuambia ni mimi najitafutia pesa alafu nirudi nyumbani nimechelewa, unaanza kuniuliza nilikuwa wapi na kutukania mama yako. Unadhani hii iko sawa? Wewe mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, ambaye unasikiliza sauti hii, unadhani ni sawa? Hata kama unajitafutia, unaweza ukarudi nyumbani mume wako akakuuliza ulikuwa wapi, ukamtukania mama yake? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Hii ni Showbiz Daily, mimi ni mtu wa Lanka Ting. Ni follow kutoka kwa Instagram, mambo ya mpango mzima. Mpaka baadaye. Bye bye.